بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم تنبيت محمد صلى الله عليه وسلم تلمليزا مسألة كمنا موجة كتك يالي يحرام كفانيك مكبرين. ليو بإذن الله الكريم تيصوم مسألة يقوم نبيلي إيقاد السرج عندها ظاهر. طيب، أنا سيما رحمه الله تعالى كتك يالي أمباوني حرام كفنيك مكبريني إيقاد السرج عندها كواشا تا إيقاد السرج كواشا تا السرج نوينجي ونينو سراج السرج نوينجي ونينو سراج وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وسراج وينجواك السرج والسراج هو المصباح تا. أنسمى إيقاد السرج عندها كواشا تا مبيل ذاك مبيل ذا مكبوري كمان جنبهيل محرم كواشا تا مكبوريني جنبهيل حرام. والدليل على ذلك عدة أمور. ندليل جويا أحرام وجنبهيل ni mambo mengi. Awalan, la kwanza katika hayo mambo ambalo kwalo tunahukumu kwamba kuwasha taa makaburini ni bid'atun muharrama. Awalan, la kwanza, kaunuhu bid'atan muhdathatan لا يعرفها السلف الصالح. كونه نكوى كواكي جامبو هيلو كلكوى كواكي هيلو جامبو بدعة محدثة نبدعة إلي يزوليوى هيلو جامبو نمحدثة نبدعة هالكويكو لا يعرفها السلف الصالح جامبو هيلو hawalijui wema waliotangulia. Hili jambo la kuwasha taa makaburini wema waliotangulia hawalifahamu, na sisi kupita katika mapito yao si jambo la hiari. Kwa ni jambo bid'a muhdatha limesuliwa kama vile maulid, كما في الختمة، كما في ليلة الرغائب، ننجنيز وكتك البدع. كهي كتو كفا كهي لجامبو نكوى جامبو هيلي نبدعة محدثة. تعريف زور يا بدعة زور كبيسة بوني تعريف شامل. البدعة هي الطريقة في الدين مخترعة تضاهي الشرعية يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله عز وجل. هذا من أحسن التعريف. البدعة هي الطريقة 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 الطريقة, الطريقة
في الدين، الطريقة في الدين مخترعة تضاهي الشرعية، تضاهي الشرعية، يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله عز وجل. نرجع يا مشو، البدعة هي الطريقة، الطريقة، الطريقة في الدين مخترعة تضاهي الشرعية، يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله عز وجل. معنى ياكي بدعة الطريقة ننفمو أو نجية، نجية في الدين إميوك وهي نجية نوترتبه كتك دين وتنوتكوا وكويك كتك دين مخترعة نفمه نجية هي إميبنيوة، إميبنيوة هاي كويكو إميبنيوة وتمكا وكيبني إميوندوا تضاهي الشرعية. ينجي هو مفهومه هو ترتيب uliowekwa uliozuliwa unafanana fanana kama vile sharia kama dini. Kuna aya za Qur'ani zitasomwa hapo, mfano dua zitaombwa kufanana na sharia, kiangalia ni dini vile ina harufu harufu. يقصد بالسلوك عليها hukusudiwa au watu hukusudia kupita katika njia hiyo na mfumo wao huo almubalaghatu kuongeza, kuongeza na kuchupa mipaka na kuzidisha, malengo yao ni kuzidisha fitaabudi, lakini kuzidisha katika kumwabudu Allah azza wa jalla. Ilikuwepo kwenye dini haipo, imewekwa, lakini wana makusudi gani? Wataka thawabu. Hii ndio maana ya bid'a kilugha kisharia. Kwa hiyo hii ni taarifu nzuri kabisa, na hatusemi nyingine si nzuri, hii ni nzuri katika zile zilizokuwa nzuri. Ameyasema nani haya? Ameyasema al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi katika kitabu chake al-I'tisam cha al-Imam ash-Shatibi Abu Ishaq rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kitabu al-I'tisam kwa talib ilm ni kitabu kizuri awe nacho. Al-I'tisam haya wanasema ahli al-ilm, kitabu al-I'tisam ukitaka kujua bid'a, kuna bid'a idafia, bid'a kadha, amezitaja al-Imam ash-Shatibi katika al-I'tisam. Taarifu nzuri kabisa رحمة الله عليه. أنا ثم والدليل على ذلك عدة أمور. أولا كونه بدعة محدثة لا يعرفها السلف الصالح. أسيس لازمة تبيتكم السلف سنديو لبدعة محدثة هاي تنبوليكان نواما وليتنبوليا ونيني ولكنا ولازمة فقواما وليتنبوليا وليجوه هل ولكنا ولازمة وليجوه kwanini shekha asema la yaarifu wa salafu salih? Kwani masalaf waliotangulia wana ulazima walijua hili jambo? Nani atajibu? Ni lazima walijua au si lazima? Lazima. Kwanini? Limadha? Kusabu sisi wafuata wao. Wadalila ala dhalik واسلك سبيل سلفك الصالح فإنه يسعك ما وسعهم. من ينانها الأوزاعي. إمام أوزاعي نمتوابي نمتوابي نمتو الشام نحسن نمتو الشام جزاك الله خير. أنا سمع لا يعرفها السلف الصالح kwa kuwa halitambulikani na wema waliotangulia. Na ni lazima wao walifahamu. Dalili ziko nyingi katika Qur'an. Al-akhir ametoa dalili ya maneno ya salaf katika tabi'i.
الإمام الأوزاعي كت أتباع التابعين ونفنزي ونفنزي ومصحابة الإمام الأوزاعي عبد الرحمن بن عمري أبو عمرو الأوزاعي عبد الرحمن بن عمري أبو عمرو عالم وأهل الشام ونوزون ووتو الشام كدليل تكو قد القرآن نصنة أما قد القرآن معروفة واتبع سبيل من أناب إلي هي دليل وبلازمة وفوات هوا وليرجي كاملي فوق الله يسلك الصالح والسابقون الأولون من المهاجرين هي دليل كذلك فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به كذلك دليل كذلك ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين لهو سلف الصالح لدليل من ينجنيزه إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم هو سلف الصالح كيف لدليل صراط الذين أنعمت عليهم هو سلف الصالح وقد قال صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة كل بدعة يبتيف يعني كل بدعة يبتيف أكسودية متومي صلى الله عليه وسلم بدعة كتك دين سب بدعة زيكو كتك مامو يا آدنا دستوري نكون بدعة كتك مامو يا دين سيسي تكيوه كمزولية حتوه حسابه كمزولية ليتو مسكتيني نديني أو صلاة زيتو زفت زيادة يوجيرا فقوة مصالي كتك زولية na ndio maana tunaweza tukaliweka zulia au tusiliweke zulia kwa nini hatukuli hesabu kwamba zulia hili ni dini kweli ni bid'a alikuwepo hili zulia jekundu zama za bwana mtume sasa kweli ni bid'a alikuwepo hili feni zama za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a lakini bid'a katika mambo ya ada ya watu madesturi zao hatuhesabu kwamba atakayesali akiwa amepepewa na feni huyo sala yake itaongezewa thawabu 100 kwa kuwa amesali chini ya feni na ambaye atasali hana feni ametoka jasho huyo atapungukiwa na thawabu tunasema hivyo sisi hatuyasemi hayo kwa hiyo hili feni kwetu sisi si lolote si chochote katika sala zetu lakini wewe sasa ondoa dua ya pamoja baada ya sala kwa nini wangangana ondoa kunuti alfajiri msikitini kwa nini wangangana unangangana kwa kuwa unaitakiri kwamba bila ya kunut wako watu wanasujudu sajida tusahau wako hawako kwa yule ana itikadi yake juu ya ile kunut yule ana itikadi yake juu ya dua ya pamoja baada ya sala anazingatia kwamba hili jambo ni jambo la kidini lipo kwa huyo anayefanya haya na aliyeweka feni ni watu wawili tofauti yule kaitakidi dini huyo hakuitakidi dini kwa kuambiwa kwamba kama bid'a basi mbona mpanda magari kwa nini msipande punda huyu haelewi maana ya bid'a iliyokusudiwa dhahir tayyib anasema kullu bid'atin dalala kila bid'a ni upotevu wa kullu dalalatin fin nar na kila upotevu mwenye upotevu huo ataingizwa katika moto. Nakumbuka Sheikh wetu Abu al-Fadl al-Qasim hafidhahullah hapa hapa msikiti huu huu alikuwa akijibu hoja ya watu wa bid'a kwenye ile kullu fa inna kulla muhdathatin bid'a. Watu wa bid'a wajifanya wanataka kuwa zege za watu kupitia matamshi ya kilugha kwamba hii kullu kullu gani hii kullu kulliya au kullu juz'iyya anataka kutafuta ujanja ujanja tu apitishe bid'a zake apitishe magendo katika dini hii kullu kullu gani kullu kulliya au kullu juz'iyya lengo lake nini anakuambia kullu hii anakurejesha katika sura tu kahfi wa kana wara'ahum
ملك يأخذ كل سفينة غصبا. أنا وراءهم وراء إنمانا يا نيما إنمانا فيها يا مبيلي. وكان وراءهم ملك نمبلياه كلكونا مفلمة يعني موسى الخضر موسى الخضر وبعدات متخذري خذري أنيت الخضر موسى عليه السلام الخضر عليه السلام mbeleyao kulikuwa na mfalme jabari anachukua kila jahazi kwa mabavu. So kumambia ikulu kulugani na kumambia mbona hawakuchukua, mbona hakuchukua jahazi la Al-Khadir na Musa. Kwa si kila kulu ufidisha kila bidaa, sababu kama kila kulu ufidisha kila bidaa basi ilitakiwa pia mpaka jahazi la Musa na Al-Khadir lichukuliwe na ule mfalme kwa mabavu. Kwa maana kwamba sio kila bid'a hoja yao ndio iko hivyo. Kwa hiyo ukichukulia kullu ni kullu kullia hapa kwenye bid'a, basi pia ichukulia kullu kullia kule wakana wara'u maliku ni akhudhu kulla safinatin ghasba, na hakuchukua jahazi la Al-Khadir. ظاهر يا بابا هو جاءت بداية تشغل اسمه في محل الشاهد انتم صلى الله عليه وسلم قسيمة فإن كل محدثة بدعة فإن كل محدثة بدعة نعم وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sasa hii kullu ya kwanza mtume kaiweka rangi gani, na ile kullu ya pili ina rangi gani, na kullu ya tatu ina rangi gani? Mnielewa vizuri hapo? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila ambalo limezuliwa katika dini hii hukumu yake ni bid'a hilo jambo, na bid'a haram. Hii kullu ukisema hapa tunaibagua hapa, tukwambia haya twende kwenye kullu ya pili. Wa kulla bid'ati dalala, na kila bid'a ni upotevu. Ukisema sio kila bid'a. Umar ibn al-Khattab alisifia bid'a zama zake alipomteua sahaba Tamim bin Aus ad-Dari na mwenzake Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhuma wawasalishe waislamu tarawehe msikitini jamaa. Kwa anakuja Umar usiku kukagua pale katika msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na kijana wake katika at-tabi'un, akawaona waislamu wote wako nyuma ya imamu mmoja, jambo ambalo halikuwepo, walikuwa kiswali watu makundi makundi tabaka tabaka, yeye akawajumuisha nyuma ya imamu mmoja. Kwa Umar alipotazama ile hali ikamfurahisha, akaisifia ile bid'a, akasema ni'matul bid'atu hadhihi, bid'a nzuri iliyoje hii. Umar anasema bid'a nzuri iliyoje hii. Umar anaisifu bid'a. Kwa kusema kullu fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kuna bid'a tarawehe, je ni upotevu ule umefanywa na amirul mu'minin Umar? Sawa, anakuja hivyo, acha kullu hiyo, malizia wa kulla dalalatin finnar. Sema si kila upotevu utaingia motoni, si kila upotevu. Kuna ambaye anathubutu kuyasema hayo katika Uislamu? Sasa kullu ya kwanza ilikuwa na rangi gani mpaka hii ya mwisho iwe imebadilika rangi ile? Dhahiri hapo. Sasa tabaki shubha kwamba mbona Umar akasema yale,
mbona kaisifia bid'a? Ulama wanasema ile bid'a aliyozungumzia Umar wanaita ni bid'atun nisbiyya, bid'atun nisbiyya, kwa maana ya ni bid'a kwa mujibu wa kulinasibisha lile tukio katika hali kuu mbili. Hali ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaswalisha Waislamu jamaa msikitini tarawih, wote wako nyuma ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ya pili, wakati wa Abubakar Siddiq, bali mbali ya Abubakar Siddiq, wakati wa bwana Mtume huyo huyo alaihi salatu wasallam, Waislamu walikuwa wakiswali makundi makundi baada ya kuacha kuja msikitini kwa kuhofia kwamba lau akiendelea na ile hali kadri ya kila siku zinavyokwenda watu wanazidi huenda Allah akaifaradhisha wakapata uzito wa sahaba na umma wake. Sababu siku ya kwanza alipotoka watu walikuwepo, siku ya pili wakapea na taarifa, jana tumeswali na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaongezeka watu. Siku ya tatu wakaongezeka tena. Siku ya nne hakutoka alayhi salatu wasalam, akawa anaswali nyumbani kwake. Kwa hiyo kuwaswalisha imamu watu jamaa, hili jambo si bid'a, kwa kuwa lilikuwepo zama za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alilifanya. Wakati wa Abubakar Siddiq alikuendelea kuwa ni bid'a ukilinasibisha hili tukio na wakati wa Abubakar. Kwa sababu Umar kafanya jambo ambalo halikufanywa na Abubakar, ni bid'a geni, halikuwepo zama za Abubakar, lakini si bid'a kwa kuwa lilikuwepo zama za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kama ni bid'a, basi ni bid'atu nisbiyya, kwa maana ukiangalia wakati fulani na wakati fulani yote unayakuta yalikuwepo. Yao kuswali makundi makundi, mtu ana watu wake watano, pale kuna mtu ana watu wake 12, kule kuna mtu, alafu akaamua kuwajumuisha, na itakuwaje bid'a wakati Umar huyu ni katika khulafa ar-rashidun ambao sisi tumetakiwa tufuate mwenendo wao wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin? Kwa ni bid'a, wengine wakasema ni bid'a ya kilugha, wengine wakasema ile amekusudia bid'atu nisbiyya. Sisi tukisema bid'a, taarifu yake tunasema ni mfumo au njia imewekwa katika dini, imebuniwa. Je, kuswalishwa watu nyuma ya imamu mmoja imebuniwa au ilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuwepo zama za Mtume sio bid'a. Hizi ni hoja zao watu wa bid'a, wana hoja tata nyingi, lakini kama wanavyosema baadhi ya ahli ilmu kwamba hakuna dalili, ma min dalilin yahtaju bihi almubtadi'u ala bid'atihi illa wa fi nafsi dalili dalilun ala hadmi bid'atihi, hakuna dalili ambayo mtu wa bid'a ataichukua ajengee hoja juu ya bid'a yake anayoifanya, isipokuwa dalili hiyo hiyo anayoitegemea yeye ni dalili kwa ahlu sunna juu ya kuibomoa bid'a yake. Ndio maneno mazuri hayo. Hana dalili mtu wa bid'a kutetea bid'a yake, isipokuwa dalili hiyo hiyo ni dalili kwa ahlu sunna kuvunja bid'a ya mtu wa bid'a, kwa sharti iwe ni hadithun sahih. Kama ni hadith, iwe ni sahihi. Kwa tumia hadithi sahihi anatetea bid'a zake, basi kwa hoja hiyo hiyo kwa ahlu sunna ni dalili ya kuivunja bid'a yake. Mfano hii tukio la hadithi Umar, ni'matul bid'atu hadhihi, na aya kwenye Qur'an unazozitumia juu ya kutetea maulid ni dalili juu ya kuvunja bid'a zao. Kwa yule ambaye Allah akamjalia uoni. Tayeb, tuendelee. Tumebaki sana hapa kuzungumzia mambo ya bid'a kwa kuwa tunaishi kwenye jamii hiyo. Na nyinyi tulaba al-ilm mtatoka mtakwenda kulingania. Kwa hiyo ni vyema
ukafunuliwa baadhi ya mambo katika masuala haya. Anasema wa kullu dalalatin fi an-nar, rawahu an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi bi sanadin sahih. Thaniyan, jambo la pili la kuonesha uharamu wa kuwasha mataa au kuwasha taa katika makaburi, anna fihi ida'atan lil mali wa huwa manhiyun anhu bin nass.